Mimi naitwa Esther. Mwanangu anaitwa Antony Mwadime. Walikuwa wameenda na hao vijana wote Southern Sudan kutafuta kazi. Alikuwa huko amefanya kazi kwa hiyo kampuni kwa karibu miaka mbili nasema. Kila siku tulikuwa tuwasiliana, hata siku hilo walikuja wakachukuliwa tuliwasiliana na wao. Asubuhi wakatuambia tutawasiliana jioni. Kusema kweli, na mimi nasema ukweli, mwanangu namjua hata alipokuwa Kenya hana uhusiano na wizi, hajashikwa na wizi yote. Ni mtoto ambao ni anapenda watu kwanza sana, ana roho mzuri kabisa sana sana. Kilio chetu ni serikali ya Kenya ambayo haijafanyia vijana chochote, na wanajua ukweli wa hii mambo vile imeendelea. Sisi tunajua ukweli wa hii mambo, ndio tunauliza watawaleta lini nyumbani. Maana kifungo chao yenyewe si cha ukweli. Hawakuwa hata na lawyer wa kusikiza hiyo kesi. Serikali yenyewe haikuwashughulikia kwenda kujua nini inaendelea. Sisi tulikuwa tupigiwa simu na marafiki zao ambao hakuna mtu alikuwa anaruhusiwa kuingia kwa hiyo koti. Tangu siku ile walishikwa, siku ya kwanza tuliingia kwa maofisi ya serikali. Walishikwa lini? Walishikwa 29 May 2015 walishikwa, wako sasa na miaka moja na nusu. Kutoka siku ya kwanza tuliingia maofisi, na almost kila siku tuka na maofisi tumeongea na almost kila mtu kwa serikali. Majibu tunapata tugoje, wanafanya wanazungumza kidiplomasia. Hawa watoto wanajua hawana hawana hatia yote. Wanasema wanazungumza ni ati diplomasia inachukua muda mrefu. Maongelezo yao inachukua muda mrefu. Lakini sasa tunaona miaka inaendelea. Vita iko, chakula hawana sahi. Ndio tumesema sasa tuanzie sasa kukazana. Tuna watoto wamerudi mwaka huu. Hatutaki wafike next year. Hatujasikia tunaambiwa hatuna lawyer. Au sengine kuna wakati hawana chakula, wanatafutiwa chakula. Sasa wale watu wakienda huku kuwapelekea chakula, ndio wanatuambia wamewaona. Lakini sisi hatujawaona, hatujaongea na wao. Lawyer tu ndio tunaongea na wao. Mimi kilio changu ni hao watoto. Wamekaa kwa gizibani muda mrefu wakiwa hawana hatia, na serikali inajua nini inaendelea. Sisi wenyewe tunajua nini inaendelea. Tunataka tunaomba tafadhali walete hao watoto, maana wanajua hiyo nchi sio poa. Wenyewe wameleta nini wao? Wameleta forces zao hapa. Sasa watu ambao wako ndani na forces wenyewe wanaleta na watu wako ndani hawana niote ya kusema those people, hawa watu wako salama. Hawana usalama wote wakiwa ndani. Kilio chetu ni kwa President Uhuru Kenyatta. Ongea na yule ambao unaweza kuongea watoto warudi. Tumelia ya kutosha.